Leo mimi nimefurahi sana kufika hapa, tuliweka pesa kama serikali zaidi ya milioni 900 kufanya hii kazi. Na leo tumekuja kuianzisha rasmi. Tumeweka pia mfereji mkubwa sasa imeenda mpaka Kakuyuni. Sasa mfereji hiyo pia tunataka kwenda kuifungua kwa sababu ndio maji ipatikane kwa wingi Malindi, ipatikane maji kwa wingi Magarini, ipatikane maji hadi Mombasa. Kwa sababu hiyo ndio mpango yetu ya kuhakikisha kwamba kuna maji ya matumizi nyumbani, na vile vile tukiashiria na kupanga vile tutawapatia maji pia ya mambo ya irrigation. Na washukuru sana watu wa hapa kwa yale ama ule ushirika tulio nayo kati yetu na nyinyi katika haya miradi yote ya maendeleo. Wakati nilikuja hapa wakati mwingine tulikuwa tunapanga kujenga hii barabara ya Salagate. Simnakumbuka? Kulikuwa na kizungumkuti mkubwa sana. Lakini leo nafurahi barabara tumetengeneza, naona sehemu kidogo kidogo imeanza kuharibika, nitarekebisha. Ndio. Mimi pia nataka niwahakikishie hapa mpango ya kilimo. Tumeshaongea na governor wenu. Hii Kilifi lazima tuzalishe chakula ya kutosha. Kilifi itawacha kuwa na sifa ya njaa. Kilifi itakuwa na sifa ya shibe. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana governor wenu, tutakuwa na mipango kati ya county government na national government ya kuzalisha chakula hapa. Hapa katika project hii kubwa ambayo ni watu wa Mombasa Cement na wengine wanashirikiana na mimi, tayari tumepata waegezaji wengine kutoka UAE. Watakuja kushirikiana na sisi in this project of ya ADC hapa juu. Hii Galana Kulalu. Ndiyo tuweze kuzalisha chakula ya kutosha. In the next 1 month, mimi nitakuja hapa na governor kuangalia vile hiyo mradi itaanza. Na pale tutahitaji vijana wengi wa kufanya kazi pale. Tunahitaji vijana zaidi ya 5,000. Vijana zaidi ya 5,000 watahitajika shambani kule. Tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, ndio tufukuze njaa kabisa Kilifi na Kenya. Muko tayari nyinyi vijana wa hapa? Muko tayari? Hapa Galana Kulalu, muko chonjo?